kerundi tukonane. Roho yangu inanisumbua. Ni kibao maarufu sana kwa vijana wa jana na wapenzi wa muziki ya twisty. Huyu ni John Nzenze. Na kama wasemavyo maji hufuata mkondo, safari yake ya kimuziki iling'oa nanga akiwa na umri mdogo kwa kujifunza kutoka kwa babae. Nilianza muziki nikiwa na miaka 18. Nilikuwa nikiguzaguza, baba yangu alikuwa musician na nilikuwa nikiguzaguza gita yake kidogo kidogo. Ikaniinua ndio kabaka tulipokutana na yeye tukifanya kazi katika Novo Hotel kama waiters na nini. Ndio tukaunda ka group tukawa tukiimba na mzee ndio kabaka. Namshukuru ingawa ni marehemu ndio aliniingiza katika hii profession ambayo nalikula kichwa. Baada ya kuimarika kiumri alijiunga na mwanamuziki Daudi Kabaka, kwa sasa ni marehemu na ambaye walikutana naye jijini Nairobi, wote wakiwa hudumu wa baa katika hoteli ya Norfolk miaka ya 60. Nilianza muziki mwaka wa 58. Na nilikuwa co-musician wa Daudi Kabaka. Tulikana na Daudi Kabaka kwa muda mrefu. Na ilipofika mwaka 63 nikaimba wimbo wangu wa kwanza. Nyota yake ilizidi kung'aa na akatunga nyimbo mbalimbali zikiwa ni pamoja na Angelica. Nafikiri huo wimbo unajulikana dunia mzima, Angelica Chris na zingine. Hebu wandugu sikizeni leo, tuwaambieni habari ya Nairobi. Ninalia kwa mpenzi wangu Veronica, urudie. Kuna nyimbo nyingi. Kwa sauti yake yenye mvuto, ametumbuiza katika majukwaa mengi humu nchini na hata ugaibuni. Nimeenda represent Kenya katika nchi nyingi, katika festival. Festival ya kwanza ilikuwa Algeria 1968. Festival ya pili imekuwa Japan 2004, 2005, 2006. Imekuwa Singapore pia kwa festival. Na mwaka 2014 safari yangu ya mwisho nilikuwa Washington, America, ambapo nimetoka huko nikastaafu. Nzenze anasikitika kuwa ujio utandawazi umedidimiza vipaji vingi, kwani uwepo wa programu za tarakilishi umenyima kizazi cha sasa fursa ya kujifunza kucheza ala asili za muziki. Lakini kwa sasa vile naona muziki unaenda ukididimia kuanzia mwaka 80 tangu hizi kompyuta zimekuja na hii programming. Mtu anaingia tu kwa studio na programu anaimba, Sasa hizi nyimbo huwa hazidumu. Nyimbo nyingi zao zitasikika mingi sana, miezi sita imeisha. Lakini ukisikiza nyimbo zetu hata saa hii utasikia kama wimbo mpya. Si hayo tu, anasema nyimbo za sasa zimekosa maudhui ya kukuza jamii, kwani zimesheheni matusi na kwamba zinapendekeza anasa. Muziki wetu ulikuwa na messages. Unaweza jifunza kitu fulani katika muziki. Lakini siku hizi watu wanaimba tu inama vitu zingine ambazo haziwezi ku, saa ingine uwezi sikiza na mtoto wako ama na kukaa wako mmekaa chini. So ningependa tu kuwaeleza, okay, watumie tu kompyuta zao hizo, lakini wawe wakiandika maneno ambayo inaweza kuelimisha mtu yeyote. John Nzenze amehitimu miaka 80 na hajuti kuwahi kujitosa katika tasnia ya muziki, kwani kinamlisha hadi leo. Muziki umeniweka mahali pazuri ambao unanilisha hadi wakati huu nimestaafu. Vile vile ni mwingi wa furaha kwa kundi la wasanii na waigizaji wa kaunti ya Vihiga wametambua juhudi zake na kumtuza uzeeni. Sikujua kama tutawachana. Kwa mapenzi yetu ya kwanza tulipokuwa tukicheza twisti. Ni msanii wa muziki wa zaidi ya miaka 60 na sasa na miaka 80. Anasema muziki ya enzi hizi hazizingatii maadili. Iwapo vijana watazingatia maadili katika tunzi zao, basi muziki yao itauza na mbali sana. Nikiripotia runinga TV 47 nikiwa Vihiga, mimi ni Mlindikeri.